kitenda wili awe ameanza kupanga virago vyake akielekea nyumbani. Kweli ama si kweli ndugu zangu? Yangu ni kuwauliza kitu kimoja. Tudumishe amani. Sini namna hiyo? Tudumishe amani. Kwa sababu bila amani hatuwezi kuwa na maendeleo. Sini namna hiyo? Sini hivyo? Kwa hivyo mimi nikimalizia nawauliza tarehe 8 mwezi wa 8 tuataka saa 2 asubuhi ule mtu akitenda wili awe ameanza kupanga virago vyake akielekea nyumbani. Hapo tumekubaliana wenzangu? Tumekubaliana? Nataka munioneshe ishara mara ya mwisho ya kwamba hapo tumekubaliana. Oh yes.